Habari zenu wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa, channel ambayo tunakuwa tunaongelea mambo mbalimbali na kwa kipindi hiki nimebezi sana kuongelea mambo ya mama mjamzito na safari yake yote mpaka anakuja kujifungua. Vitu gani vinatokea, dalili zipi, a lot of things, vitu ambavyo ni vingi vinavyotokea anavyovipata. Kwa maswali mengi ya mama mjamzito ambayo anakuwa anajiuliza yanapatikana hapa. Hivyo basi leo nimeandaa somo ambalo tutakwenda kujifunza dalili za awali kabisa, zile za mapema za mama mjamzito. Je, utajuaje una mimba ndani ya wiki kadhaa kabla haujatimiza mwezi mmoja? Kwa nitaelezea dalili mbalimbali. Nitataja zaidi ya dalili 10 ambazo unaweza ukiziona zinaashiria kwamba unaweza ukawa na ujauzito, kwamba kuna asilimia kubwa ukawa umeshika ujauzito. Nitaelezea dalili zote, lakini kikubwa ni kwamba sio lazima upate dalili zote hizo 10 au zaidi. Unaweza kupata dalili 1, 2, 3, inategemeana kila mtu kutokana na maumbile ya mwili wake. Hivyo basi nitakwenda kuanza bila kuchelewa. Dalili ya kwanza kabisa ambayo ni significant kwa kila mtu ambaye anaweza kuanza kuhisi hicho kitu ni kuchelewa kwa menstruation, ile kuchelewa kwa hedhi. Hedhi inapochelewa plus 7 days, zikaongezeka siku 7, zikaongezeka mbele siku 5, 6. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba unaweza ukawa umeshika ujauzito. Lakini pia dalili nyingine ni kuanza kupata vichefuchefu vile vya asubuhi. Unakuwa unajisikia ovyo, unahisi kutapika tu, unapata kichefuchefu mara kwa mara. Hiyo pia ni dalili ya awali sana ya mama ambaye ameshika ujauzito. Lakini dalili ya tatu ni matiti yanaanza kuuma, na hapa kwenye chuchu panazidi weusi unaongezeka zaidi. Titi kuanza kuuma au manyonyo yanapoanza kuuma, yanajaa, kwa hiyo inakuwa ni dalili nyingine kwamba unaweza ukawa umeshika ujauzito. Dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa unapata hali ya vitone vitone vya damu ambavyo vinakuwa vinatokea mara nyingi siku ya 6 mpaka siku ya 10 baada ya fertilization, ambayo ni yai ambapo linakuwa limerutubishwa. Hizo siku 6 mpaka siku 10 baada ya yai kurutubishwa, unaweza kupata hivyo vidalili vya kuwa unaona vitonetone vya damu ambavyo havitokaa kwa muda mrefu, na vitone hivi mara nyingi vinakuwa tofauti na vile ambavyo vinaashiria mimba kuharibika, maana wenyewe vinakuwa ni damu nyepesi sana, sio nzito kama ile ya hedhi ya siku zote. Lakini pia dalili nyingine ni mwili kuchoka sana, unakuwa unapata uchovu bila sababu na unakuwa unahisi sana kulala, unataka ni kulala muda wote, umechoka, unahisi usingizi mara kwa mara. Hii nayo ni dalili nyingine ambayo inaweza ikaashiria kwa kiasi kikubwa kwamba wewe mama umeshika ujauzito. Na dalili nyingine ni joto kupanda. Unapokuwa umeshika mimba siku za mwanzoni mwanzoni pale, mara nyingi kipindi cha ovulation pale mtu joto linakuwa linapanda. Kwa hiyo unapokuwa umeshika mimba, joto linaweza likawa juu at least angalau hata kwa wiki 2 pale unakuwa unajisikia joto limepanda panda tofauti na siku nyingine. Lakini dalili nyingine pia ni kuchukia baadhi ya harufu. Mwanzoni unaweza kuwa labda ulikuwa ukisikia harufu ya nanasi au ya embe haikukwazi, lakini unashangaa tu baada ya muda fulani unakuwa harufu fulani ikipita mafuta fulani, yani unachukia, unakwazika, yani hutaki hata kusikia. Hizo pia huwa ni dalili za mwanzoni kabisa za mtu, za mama kuwa ameshika mimba. Lakini dalili nyingine ni kuanza kubagua vyakula na kuchagua kipi nile, kipi staki. Hiyo yote huwa inatokea kama dalili ya awali au ya mwanzoni kwa mama aliyeshika ujauzito. Na hizi zote mara nyingi unavyoona mood swings, vitu vingi vinabadilika, ni kwa sababu mwanzoni kabisa kuna homoni ambayo inaitwa HCG inakuwa inazalishwa kwa wingi kwenye mwili wako kipindi unapokuwa umeshika mimba pale. Inazalishwa kwa wingi, kwa hiyo unakuwa inaleta mabadiliko makubwa kwenye mwili.
Na mabadiliko hayo ndo matokeo yake yanakuwa kama haya ninayoyataja. Lakini pia dalili nyingine ni kupata maumivu ya mgongo. Unakuwa unapata maumivu ya mgongo, hiyo pia inakuwa inaashiria hivyo. Kuna maumivu ya mgongo ya aina nyingi, inaweza kuwa ni kuchoka, lakini kama umepata dalili tatu mbili za huko juu na hiyo ikawepo, inakuwa pia inaashiria kwamba unaweza ukawa ni mjamzito. Dalili nyingine ni kupata maumivu ya tumbo la chini, na hii mara nyingi pia inatokea kwa sababu unakuwa process ya implantation ina take place, kwa unakujikuta unapata clamping, zile maumivu yale ya kushika na kuachia ya mwanzoni ndani ya siku 6 mpaka 10 baada ya kufanyiwa hiyo fertilization, hiyo baada ya kushika ujauzito. Lakini pia dalili nyingine ni mama, kuna hali ya ute unakuwa unaongezeka. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya mwanzoni kabisa na kiashiria kwamba umeshika ujauzito. Na dalili nyingine ni mudi kubadilika mara kwa mara, mara uko hivi, yani kidogo unakwazika hivyo, inaitwa mood swings kwa Kiingereza. So hiyo nayo pia huwa ni dalili ya mwanzoni ya kuashiria kwamba unaweza ukawa ni mjamzito. Lakini pia dalili nyingine ni mate kuongezeka. Hiyo inaweza isiwapate wote, ila wengi wao huwa wanapata hiyo hali. Na dalili nyingine ambayo ni ya mwisho inakuwa ni kuongezeka au kupungua kwa ya tendo, ambayo hii inategemea kama nilivyosema hormones zinakuwa zinazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo inategemea mwitikio wa mwili wako imechukuliaje. Ndio hivyo, inawezekana hiyo hamu ya tendo ya ndoa ikaongezeka au ikawa imepungua. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama nilivyosema mwanzoni awali pale, sio lazima kwamba wewe mama au wewe dada ambaye sasa hivi unaangalia video hii kwamba unaweza kuwa umepata dalili zote hizo nilizotaja. No, hapana. Unaweza ukapata dalili mbili au tatu, lakini kikubwa kabisa cha kukushauri kafanye kuconfirm au kuhakikisha kwa kutumia kipimo cha UPT. Na ukitaka kujua ni lini ufanye hicho kipimo, tafadhali usisahau kushuka kwa chini, kuna video ambayo nimeelezea vizuri kabisa lini ufanye kipimo hicho na kitakupa majibu sahihi. Kwa jitahidi sana kufanya hicho kwa hakiki, maana dalili hizo zinaweza zikawa na ni dalili za kitu kingine pia, sio lazima ziwe za ujauzito, japokuwa asilimia kubwa ni dalili za kuwa umeshika ujauzito. So jitahidi ufanye kipimo hicho ili uwe na uhakika zaidi, maana kuna watu wengine wanaweza kashika ujauzito mpaka ikafika miezi 2-3 hajapata dalili yoyote na hajagundua tofauti na ile ya ukomo wa hedhi. Hivyo basi, sio lazima upate dalili zote, unaweza kuzipata au ukazikosa, ni sawa, lakini kuhakiki zaidi unatakiwa ufanye kipimo cha mkojo ambacho kitakuonyesha ni kweli au sio kweli. Please usisahau kushuka kwa chini, scroll hapa kwenye channel yangu, kuna video nyingi sana zinaelezea, ambazo nyingine zinaelezea dalili hatari, nyingine zinaelezea lini ufanye kipimo cha UPT ili upate jibu sahihi, nyingine zinaelezea faida za kufanya ultrasound, na nyingine pia inaelezea mama mjamzito inatakiwa ulale katika upande gani kwa ajili ya afya yako na kwa ajili ya afya ya mtoto aliyoko tumboni. Asanteni sana kabisa na nawashukuru sana, endeleeni kunisupport na muendelee kushare link kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza. That's all for today. Thank you for watching. I love you so much. Bye.